Sasa, wacha ni explainie. Unaenda kwa your farm, eh? Unaona hizi avocado zangu? Kesho ama okay, next week zinakaa kama zitakuwa ready. Na naona kama nitakuwa na kama pickup moja. So unachukua simu yako. Unatuma ile siku to harvest. Kwa tunajua wewe ni nani, tunatumia simu yako kama M-Pesa. Tunatuma ile siku to harvest, unatuma ile bei unataka, unatuma ile amount utatuma. Unatusema send, si ndio? Umekaa hivyo, system yetu kule ina ule buyer sasa anataka kununua hiyo siku na hiyo amount na yeah, na transport tuko nayo already organized. So una receive text na show tumepata grade ama logistics center yetu wanakupigia. Wana confirm hiyo details zako ni wewe nini. And then on that day farmer transport inakuja na grader, because obviously grade ni very muhimu kwa buyer, because we are representing the buyer. Sisi sio agent, sisi sio broker. Kazi yetu ni kama M-Pesa. M-Pesa wanatuma pesa yako, wao sio broker. Wao wana connect, wanatuma pesa. So vile tunafanya kama avocado, very good example. Avocado kuna mahali ilikuwa watu broker alienda kanunua shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3. Unajua kwa airport anauza 7 bob 8 bob. Sasa unaona anakuja ana exploit farmers, afu anaenda Mombasa holiday. Sasa nyingine inakuja anakuja na danganya anarudi Mombasa holiday. Mkulima ndiye anafaa kuwa anaenda holiday. Potted plants. Okay. Would you help me in that marketing? Obviously that one we can also do, but that's the first one. It's very unique. Yeah. But it's something we can do. That is very, very possible. Okay. Because you have links even outside the country, you can easily do that. That one is not. I'd be very grateful if at all I get a market of that nature, so that at least I can introduce the growing to other farmers.